Si kichwa cha nyumba, kichwa cha mkewe. Bwana sana. Kwa hivyo wewe mke, kinachokuongoza, anayekuongoza ni nani? Aliye juu yako ni nani? Anayekomandi ni nani? Bwana sana. Haleluya. Najua kuna mtu anasema wanawake wanafaa komandi. Mwanamke anafaa komandi mume wake. Anafaa kufanya namna gani? Kutitu. Badala ya kucommand, mwanaume akicommand, mwanamke kazi yake ni ushauri, kwa sababu ni msaidizi. Akiona mwanaume anapotea anamshauri. Bwana sana. Na tunaonaga mwanaume akioa mke anayetii, mke ambaye ni busara. Haleluya. Mtu mwenye busara, huyo mwanaume anainuka. Nasemaje? Mwanaume maisha yake anafanya nini? Mwanaume anaweza inuka bila mwanamke? Anaweza barikiwa bila mwanamke? So nataka nikueleze kazi yako ambayo Mungu alikuumbia. Bwana sana. Wanawake wengi Mungu alikuumbia kufungua nini? Mifereji ya sio ngoja nimefunguliwa tayari. Bwana sana. Haleluya. Wanawake wengi ukiolewa na mwanaume ambaye amebarikiwa tayari, mara mingi mnaanza kukosana kwa sababu haujui dhamani ya zile baraka. Bwana sana. So wewe uko mahali pale kwa sababu umekuta mahali pale. Kwa hivyo zile mali zikiisha, na wewe ndoa inafanya nini? Inaisha. Bwana sana. Lakini mwanamke anafaa kuingia kwa ndoa. Bwana sana. Sijui nitaonyesha mfano namna gani. Haleluya. Sasa unakuta mwanaume amekaa hiyo style, sio? Unakuta mwanaume amekamilika. Wanawake mnaolewanga na wanaume wamekamilika. Unakutaka akona kasoro. Kazi imekaa vizuri kitu. Umekuta imekaa. So unapoingia kwa hiyo nyumba unakuta mwanaume anakaa. Sasa kazi yako ni gani? Kazi yake unamweka laini. Bwana sana. Na tukasema kuna wanaume wengine unakutaka ako na weakness ya kuvaa nini? Nguo. Ni wale ambao hawezi kuvaa nguo ya bei kali. Si ndio? Si kuna mwanaume hawezi kuvaa nguo ya bei kali, si ati pesa amekosa, pesa kwa nayo. Lakini ile nguo anaonanga, ile longi anaonanga ya pesa mingi ni ya mia ngapi? Bwana sana. Na nguo ya 200, niambie nguo ya 200 inakaa namna gani? Kuchakaa. Ingine iko na colors mingi, sio? Unajua ni color yake ni gani? Bwana sana. Na nguo aina hiyo hata ikivuliwa, wewe mngoje vigelegele na filimbi baadaye. Sawa? Nguo aina hiyo hata ikivuliwa, Bwana sana, inakaa namna gani baada ya kuvuliwa? Bwana imejikunja kama imetoka kwa mdomo ya nini? Na hiyo mwanaume hana shida. Hana? Utakuta amepiga luku na hana shida. Bwana sana. Na mkienda naye kwa duka utakuta tu ile kwa ananunua ile amezoea ile.
Unapokuja, unapoingia kwa nyumba, unapokuta yule jamaa, unamwambia dadi, na hizi nguo yako na hii yani na hii mtindo wako ni mtindo nini? Pana. Unamwambia kwanza na muonekano, unamwambia uko na mtindo unique. Bwana sana. Si unamwambia tu hizi manguo zako sizipendi. Hizi manguo sizipendi. Bwana sana. Kwanza umeanza kumvunja nini? Moyo. Unamwambianga uko na mtindo mmoja ambao ni unique. Lakini raundi hii nilikuwa naomba sasa ubadilishe kidogo. Ubadilishe mtindo. Bwana sana. Nani anaanza kumbadilishia? Ni mwanamke. Kwani lazima, mimi nauliza, lazima uende kibarua ndio ununulie mzee nguo? Unamnunulia na pesa gani? Hiyo tu yake hiyo. Bwana sana. Akikuachia 500 unaweka 200. Bwana sana. Akikupatia 300 unaweka 100. Nani ajui size ya longi ya mzee wake? Kuna mtu ajui? Kuna mtu ajui? Si kila mtu anajua, tu atakuangalia kwa macho. Anajua mzee wangu ni 42. Mzee wangu ni 36. Mzee wangu ni 34. Bwana sana. Na unajua ile mtindo unataka mzee wako afanye nini? Afanye. Hapo ndio unaanza kubadilisha. Kama amezoea mabagibagi zile ambazo ni oversize, kwanza mletee fiti. Si ndio? Mwambie dadi, niko na surprise. Funga kwanza nini? Kwanza akifunga macho hivi unamwambia surprise. Bwana sana. Hebu watu uone venye nakutoa. Sasa unajua kwanza ameona nguo mpya, kwanza amefanya nini? Amefurahi. Si ndio? Kwa hivyo akivaa hiyo longi, anaona si ile imetoka kwa mdomo ya ng'ombe, kwanza imenyoka, iko straight. Sasa ngoja kwanza. Kuja hapa wewe. Kijana mtukutu, kuja hapa. Sasa wakati amevaa nguo kama hiyo, unamwambianga Aki, ungenioa kama unakaa hivi. Ungekuwa unakaa hivi siku zote. Ningekuwa naringa sana. Ningekuwa naringa? Hebu kwanza utupigwe nini? Alafu unarudi na muonyesha. Si ndio? Si anafurahi? Si ndio? Baada ya hapo, siku nyingine usijaribu kumnunulia mtumba kama amezoea mtumba. Mnunulia mpya. Siku nyingine tena mnunulie nini? Mpya. Sasa akisha mnunulia mpya, inafikaga wakati mwingine mwambie sasa hizi nguo sasa ndio zinakuvaa. Sasa hizi ndio nguo? Unaona venye unakaa? Sasa hata mkitembea naye huko nje, una make sure mnatembea naye mara mingi. Hata kumbele ya marafiki zake anamwambia, "Aida leo umepiga luku bwana." Sasa hata kisikia wanaume wenzake anamwambia umepiga luku, anaona kweli? Bibi amefanya nini? Kweli tangu uoe mambo yako amefanya nini? Umebadilika. Bwana sana. Na ndio nakutaka wanaume wengi wakisha ndio wanajua kufanya nini? Kuvaa. Wanajua kuoa. Si ndio? Wanajua kuoga, wanajua kupika tena nini? Kwani ni kila mwanaume unapoolewa na mwanaume ni kila mwanaume anaambia anajua kupika mswaki? Siku na wengine hata anunuangi dawa, anachukua tu maji akiamka asubuhi. Maji. Inachukua ni maji kwa glass, ndio? Maji kwa glass, kwa mdomo. Alafu anaingiza kidole. Ametoka ameenda. Bwana sana. Kwa hivyo huyo mwanaume hata akiongea karibu na wewe hivi, habari yako? Ni gari ya siweji imepita hapa, ama ni mtu amepita hapa? Bwana sana.
So unabadilisha mzee slow by slow. Ukisikia hivyo umwambia mimi nataka niwafundishe vingi wenyewe wazee wenu watawatanuka mdomo mzuri. Hata kuna wengine wenu ambao pia wajui kutoa harufu mbaya. Na niwafundisha tena na leo nawafundisha tena. Nani anajua hydrogen peroxide? Nani anajua? Kazi yake ni gani? Watu wengi kumbe hamjui. Sasa niwaambie kazi ya hydrogen peroxide. Jambo la kwanza, kama kuna mahali umedungwa na kitu au umekatwa na kitu, ukiweka higher hydrogen inafanya nini? Inafanya damu inasimama na inaua germs. Hiyo ni kitu ya kwa. Ya pili, kama kuna sehemu zinawashawasha kwa mwili, unajikuna saa yote. Bwana asifiwe sana. Kama mtu mwenye ameshikwa na upele. Umeelewa? Ukienda uoge, uchukue hiyo kitu wewe kwa kitambaa, uipake vizuri, hiyo mwasho ya kujikuna inafanya nini? Inaisha. Bwana sana. Hiyo ni ngapi? Ya pili. Wengine ambao huwa mnachomeka wapi? Mnachomeka wapi? Huku wapi? Mnachomeka? Huku. Bwana sana. Kama unasikia mtu anatembea ni kama sio style mpya ya kutembea, amechome. Kama wewe ni mtu wa kuchomeka huko, una make sure jioni ukioga, chukua kitambaa, weka. Fanya nini? Piti? Na wafundisha. Unapiti? Bwana sana. Hiyo inakausha hiyo kuchomeka. Unajua ukiendelea kuchomeka inakuwa kidonda. Na inaanza kuwa kidonda, inaanza kuwa pimples pale mwashomwa. Bwana sana. So ukiwa na shida kama hiyo, unachukua hydrogen peroxide, unafanya nini? Unapaka huko. Na kama unachomeka sana, wadada, nataka niwaambie na wapatia. Ukichomeka sana, jihadhari kuvaa zile pandisi ambazo zinakushika sana. Unasikia? Kuna mwingine anavanga yani mpaka hata inaweza kata iweke mstari hapa. Unanielewa? Hiyo kishinda nayo, enda Mombasa uone kama utatoka ngozi, hata itakuwa hiyo laini itajikatika kama umekata una wembe. Bwana sana. So ukija kuwa na hiyo shida, enda tafuta kinyasa wapi? Kwa so? Nasikia, tafuta kinyasa, kwa Kiluya wanaita shivungu, sio? Tafuta hiyo shivungu hii, vaa. Chukua hiyo hydrogen peroxide upake, itapona haraka. Bwana sana. Jambo lingine la ngapi? Sasa nimwambia mambo mangapi? Matatu. Ni manne? Ya ine. Nataka na ufuate maagizo. Ufuate? Wakati mdomo yako inanuka, uchafu, ukunuka ikuangi juu, kunuka inakuanga ndani ya tu. Nani wangapi wanajuanga hivyo? Kunuka inakuanga ndani ya tu. Chukua hiyo maji. Chukua maji. Weka kwa glasi yako. Weka kwa glasi 3/4. Alafu usimwage ndani hydrogen, weka drop. Tip. Drop ngapi? 2. Unasikia? Koroga vizuri. Wewe kwa mdomo. Unasikia? Wewe kwa mdomo, teremsha, si sumu. Ukiweka uwe kwa mdomo, iteremka wapi? Kwa tumbo. Ukiweka hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, ongeza drop nyingine. Alafu koroga wewe kwa mdomo
kaa nayo, ikiwezekana hesabu dakika kuu. Unanielewa? Hesabu dakika ngapi? Toka hapo, enda usugue meno. Alafu enda wamfanyie mtu kwa mdomo. Usikie kama utanuka tena. Na ukisikia kama utanuka tena ukuje nikupee 1000. Hiyo ndio inamaliza kufanya nini? Harufu kwa nini? Kama ni mzee mfundishe hiyo Ni wangapi wanafurahia wazee wananuka mdomo? Ni nani anafurahiaga mzee kama ananuka mdomo? Alafu saa hizo mko pale Lake Victoria mnafanya nini? Mna swim. Alafu mzee anafanya mdomo hivi, analeta mdomo. Nipatie kiss. Inabidi upeleke shingo wapi? Tumwambia hapana, wewe ogelea tu kwanza. Ukimaliza tutajua baada. Bwana sana. Hakuna kitu kinaletaga shida kama mdomo kufanya nini? Kunuka. Bwana sana. Alafu isitoshe hapo, kuna mwingine anavuta matakataka inaitwa masigara. Alafu anaongeza matakataka inaitwa mapo. Alafu asugui meno. Sasa hiyo nyumba hiyo, jua kwamba unakaanga na lori ya sitika. Lori ya kanjo. Bwana sana. Hallelujah. Na jambo kama hilo peke yake linafanyanga ndoa inakosa nini? Ladha. Ndoa inakosa? Kwa sababu furaha yako kwa ndoa wakati umelala ni wakati unalala kwa kifua ya nani? Kifua ya nani? Unajua kuna watu hapa hata sijui naona kama ni ndoto kulalia kwa kifua ya mzee. Nani ameshalalia kifua ya mzee wake? Inua mkono kwa juu. Hakuna? Shoshi wetu peke yake, shoshi peke yake. Shoshi na my wife hapa. Lakini wengine wote shida inakuwa nini kwa nini? Shida inakuwa nini? Mapenzi. Nauliza dada, shida inakuwa nini? Masi shida ni gani? Wanasema kuchokana kila wakati 24 hours. Haya na wewe dada, mwingine shida inakuwa nini? Shida inakuwa gani? Yeye anachelewa kazi. Kwa hivyo anakuja kama masharara. Sio akikuta kishia lala na yeye anajiwekelea analala. Wanaonana asubuhi ama wanaonana wakati ambapo wanataka lollipop? Haya. Wewe, mama. Wewe shida gani ulalia kifua ya mzee? Ni wewe mama. Hayuko. Oh. Anakuja. Wewe yuko ama hayuko? Yuko. Shida gani ulalia kifua? Na kwa amechoka. Kwa hivyo nyinyi wazee wenu wote wanachimbanga mashimo ya choo. Faili mbula. Hiyo kama mzee kao ka handsome. Sio kila siku, ni mara moja. Okay. Faili mbula ni mara moja. Na dada wetu huko nyuma. Shida ni nini? Shida ni nini? Unalalia kila siku. Pigie makofi. Analalianga kila siku. Thomas. Huyu mke wa mchungaji analala kwa kifua, makubali kula kwa kifua. Thomas unajua anakuwa ameokoka sana. Mary. Hiyo kifua unalalianga. Sasa hiyo utalala siku ngapi? Nataka nimefunga. Mary anasema atavunja hiyo kifua hiyo. Kila mtu ako na excuse yake.
Wacha nikuambie, kifua ya mzee hata kama anatoshana kama mende, hata kama anatoshana kama mosquito, Ako na nguvu. Unatoshea. Unatoshea? Bwana sana. Na hakuna mzee anachoshwanga na kichwa ya nani? Ya mke wake. Bwana sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, tuko pamoja. Tunaendelea vizuri. Ni wangapi wanaelewa kufikia hapo? Kuna kitu unashika katika ndoa? Bwana sana. Kwa hivyo tumeona, tumesoma wapi? Hygiene is very important. Kwa nini? Kwa ndoa. Hygiene. Bwana sana. Shida moja tumesema, shida kwanza, wanaume wengi wafanye nini? Waoshe midomo. Kama baada ya kubadilisha mzee kuvaa nguo, si ndio? Unarudi wapi? Si ndio? Alafu kuna wengine ndevu wafanye nini? Hawanyoi, si ndio? Ukilala ni kama nakukatakata na mawasiti wanafanya nini? Na kukatakata wapi? Unaamka kama unafanya nini? Unajikuna. Bwana sana. Kwa hivyo wewe kama mke wake unajua jinsi ya kutemu huyu mnyama, si ndio? Unamwambia wakati wote ukinyoa ndefu unakaa kijana. Bwana sana. Unamwambia namna gani? Na hizi ndefu zako wewe zimenichokesha. Hizi ndefu zako zimefanya nini? Lazima ujue jinsi ya kuhandle. Huyu ni mnyama, si ndio? Ni vile sasa unapatiwa simba, uifundishe kukaa nayo, si ndio? Unajua simba inakulaga nini? Simba inafanya namna gani? Inakulanga na inakula kiasi gani? Baada ya kukula inakunywa alafu baada yake ikishiba haina maneno Bwana sana. Ikishiba unaweza kuiguza benye unataka. Unaweza kuiguza tongwe kanywe. Si ni kweli? So, hakuna mwanaume mnyama mbele ya mke wake. Kweli ama uongo? Kuna mwanaume mnyama mbele ya mke? Lakini wewe unaweza badilisha mwanaume akuwe mnyama? Bwana sana. Haleluya. Wale ambao wanaume wao ni wanyama sema amen. So unajua tofauti, kuna tofauti ya jina na mnyama. Wanyama kwa Kiluya, wanyama ni jina ya Mungu. Hatusemi mtu wa wanyama, tunasema wanyama. So sijasema bwana yako anaitwa wanyama, wanyama leo na wanyama ndio mkono juu. Bwana sana. Nimesema kama wewe bwana yako ni mnyama, sema amen. Bwana sana. Kwa sababu huyo mnyama huyo unaweza kumtemu na awe nini? Mtu. Bwana sana. Mwanaume, wacha nikwambie kitu kimoja. Mwanaume anaweza kuwa anaguruma uko nje kule kazini, kila mtu akimuona anafanya namna gani? Si anajikunja? Anajikunja kabisa. Lakini akifika mbele ya bibi yake nakuja kama amenyenyekea. Bwana sana. Kuna mwanaume alikuwa anatusimamia zamani tukijenga, kufanya kazi ya mjengo. Ukimuona hivi, utapepa mawe kupandisha ghorofa mzima. Peke yake. Lakini bibi yake kalikuwa kamutu. Kanatoshana saizi hii. Unasikia? Lakini bibi yake tu, aone bibi yake, hata kama ulikuwa unataka, bibi yangu.
Biblia. Siku ingine akaenda kukunywa, hajawacha pesa wapi? Kwa nyumba. Bibi alitoka pale. Kuja. Kaa hapo kwanza. Bibi alitoka pale, na nikabibi kadogo, enda kama minue hivi. Haongei, nani kimutu kile? Kama Goliath. Bibi alimshika tu hivi pole pole. Hata hakuna mwenye anaongea toka pa. Na wakaenda nyumba? Na hakuna mwenye aliingilia. Hakuna? Mzee hata kusema wewe mwanamke. Bwana sana. Mzee akijua amekosa mbele ya bibi yake. Ni kama yule kuku amefanya nini? Amenyeshewa. Unasikia? Ndio ujue hata mke kwa ndoa ana mamlaka yake. Bwana sana. Kwa hivyo ukitumia mamlaka yako vizuri, mke wako, mume wako utamfanya akae venye unafanya nini? Unataka. Bwana sana. Utamuhando akae venye? Bwana sana. Tukimalizia. Kama wewe ni romantic, lazima ufanye mzee wako akuwe nini? Sio kweli? Bwana sana. Ni kweli ama ni uongo? Ni nani ambaye anataka tu mwanaume ambaye amekaa tu hivi na maziwa mala tu amekaa tu hivi ndende? Bwana sana. Ati akienda kufanya press up anafanya mbili anaanguka chi? Unanielewa? Unafaa unakuwa romantic, fundisha mzee wako njia anaweza fanya press up bila kuchoka. Na anaweza kwenda afike mpaka 30 mpaka 4. Bwana sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Si hata kuna vijana wadogo wajui kufanya press up? Siku nao. Lakini nakuta mzee wa miaka 70 anafanya press up mpaka anafika 100. Bwana sana. Kwa hivyo namaanisha kwamba kama wewe mwanamke ni romantic, lazima ufanye bwana yako kwa nini? Si kutoka kwenye sema, "Mimi bwana yangu hata si romantic, hata niliolewa na mtu ambaye si wewe ndio uko na shida. Si yeye, wewe ndio uko na." Bwana sana. Na ninawafundishaga hivi. Unless kama nyumba yako ni sehemu ambayo snow ilihamia, unaweza lala na manguo zote na malongi na nini, si ndio? Na hapo tunajiona snow ilifanya nini? Ilihamia kwa. Lakini kama kuna nduve, ni vizuri kama umeolewa lala na suti ya nini? Ya Adam. Na fundisha mzee wako hata kulala na suti ya nini? Ya Adam. Nini? Mnasema nini? Wewe, hata kama sikiza kitu kimoja, wacha kuleta sababu ya kuungua. Kuungua hiyo si kitu ambao unakaa chini unasema kutaungua kesho. Inakuwa ni bahati mbaya. Bwana sana, na usilete bahati mbaya kwa ndoa yako. Atunasema wacha nivae na nguo kunaweza ungua. Utawachwa. Utafanya nini? Bwana sana. Kwa hivyo mzee wako anavaa afue na suti. Ukiguza mwili unasikia unaguza mwili wa mwanadamu. Na kama kuna joto ambayo inaletaka uponyaji ndani ya roho, ni joto ya mwili peke yake, si ya nguo, ya mwili peke yake. Simunipige makofi ya mwezi. Ukiguza mwili wa mwenzako hivi na mwili yako, hata joto inakujaga tu automatic. Sasa hebu niambie, umevaa kisweta, umevaa vest, umevaa nini? Kuna wanawake pia wanavaa vest, si ndio? Vest, alafu t-shirt, alafu anafunga sweater. Bwana sio sana. Alafu amevaa jeans,
na nini? Na socks. Bwana sana. Ni kama kwao ni Limuru. Bwana sasa akilala pale, mzee akipitisha mkono hivi anashindwa ni mnyama gani napitisha hapa? Huu ni mnyama aina gani? Bwana sana. Analala kama kawa. So anajua kwa nyumba yeye hajaoa, ako na munya. Bwana sana. Kwa hayo machache tusimame. Maisha yetu yameisha.